Yeah. Awimbi. Chill kiasi. Yeah. Yeah. Hey. Yeah. Bro. Relax, bro, na calm. Relax, producer. Yeah. So niko na ngoma kali sana nataka tu record pole buda. Mimi sitaki haraka. Na check. Aika beat. Yo. Sasa simamisha. Hebu tusikie vinyo hiyo ya una sound. Buda. Okay, sasa acha tuendelee. Aya, awe tuende tena buda. We. Ngoja. Hiyo kukohoa ni kali. Yo. Hey. Hebu niweke hiyo A nisikie na sound aje. Hey. It's me here in the mic. Hebu tusikie hizo line mbili. Cheki producer. So hii ngoma yangu manzee, mimi niko na ngoma mpya hapa hivi na unacheki ngoma yangu kabla ni record, mimi nataka isound kama ya Drake. Sasa wewe. Naweza record bila hizi headphone. Buda, si mimi nakulipa. Ika hiyo ngoma sound kama ya Tupac hapo. Buda, record ama utoke hapo. Chiki. Sitaki kurecord, we iweke tu sound. Sitaki kurecord kwanza. Bado siingi kwa mic. Na cheki producer. Eka hiyo ngoma kwanza isound kama Tupac. Sasa buda, mbona unasumbua? Toka hapo. Nieke beat. Yeah. 1, 2, 3. Kuna hii place, fulani hapa hivi. Sijapata line moja. Ukisikia hiyo nini unaingilia hapo kwa hiyo tag. Sijapata line moja. Nimeiwai. Meiwai, twende tena. Hey. 1, 2, 3. Buda. Kuna ile ni ya mwisho sikuwa nimeget. Nguwa nataka ifanani na ile ya Drake. Really? Nimeiwai. Hata nilikuwa nimeiandika before. Saa, nipetu one take tu sasa tuende. Tuende. Yeah. 1, 2, 3. Saa, cheza yo beat. Beat killer. Cheza tu beat. Niongeze sauti kwa headphone. Beat killer. Headphone bro, niongeze volume. Volume producer, ongeza volume kwa headphone. Ndio hiyo volume. Hapo sawa. Acha tu mbuticheze bro, tusikosane. Chana na tuna beat. Volume. Hapo sawa. Hebu punguza kiasi chini volume. Rudisha volume chini kiasi. Acha tu beat cheze. Volume. Hapa ita clear. Pandisha tu kiasi. Hapo budo. Wezi ongeza volume kupita. Nyonga. Sasa nipunguze, niongeze ni gani? Unataka gani sasa? Hapo hivyo fit. Acha tu beat cheze. Mune nulie volume kiasi, bro. Buda huu utasumbua sasa, wewe unasumbua. Hapo ndo mwisho? Reduce kiasi. Seriously? Sawa, fit, sawa, hapo sasa tunaendelea. Volume producer. Niongeze tu volume.
Aibu reduce tu mpaka mwisho. Nyamazisha tu hiyo kitu sasa. Nakwambia uniongezee volume alafu na nyamazisha. Nyamazisha hiyo kitu. Now guys, I will show you types of rappers that we have that exist. Kuna watu wanasumbuanga kwa studio sana sana, atapiga yeye mpaka ajajipanga. Kuna rapper anakuja studio kama ana content. Atapiga yeye mpaka beat iishe. Kuna rapa wengine watakuja studio hapa kusumbua tu. Hajui hata kitu anataka kuimba. Amekuja kama anataka kusound kama Tupac. Sasa unasoundaje kama Tupac? Na yeye ni yeye. How do you sound like Tupac and you know Tupac? Kuna hawa wengine wanataka kuongezewa volume. And then kuna hawa rapa wengine wanakujanga studio kama wajamaliza kuandika ngoma. Amjamaliza kuandika ngoma, maliza kuandika ngoma kwanza ndio kuja studio wewe. Usikuje hapa kuna line moja bado unatafuta ujaandika line moja. Nini una waste watu time wewe. You're wasting time for people. Kuja kama umeshajipanga studio next time.